kesho ni Valentine's. First things first, happy Valentine's mtu wangu. Lakini nimegundua mazee kuna wazee watakuwa na expect maua na wengine wana expect mawano juu mazee wapenzi wao wamekanyaga roho zao kanyanya za mudhurwa. Boss Buddha. Hatuwezi kwa tuna celebrate Valentine na mazee mafans wetu relationship zao zimeleta ngori. Unajua? Tumama mazee tu kujenge na soap opera moja romantic empire. Setting la costa. Eh? Sema maji ya blue. Sema machange ya white. Sema mademu wa yellow. Guy! Do hivi. Tafuta kamusi. Paka sabuni kwa macho. Ndio soap opera ibambe. Alafu mti yangu. Tulia design ya noma. In fact, oya, mtu wangu light. Ebu zimo light ya cho. Nizimia jikoni. Zima torch. Cinema design ya movie. Hapo sasa. Sema mimi. Mimi. Nimekubali. Nimekubali. Nitatafuta. Nitatafuta. Suluhu. Suluhu. Ambalo ni mke mwingine. Ambalo ni kutafuta mke mwingine. So doctor kabisa. Utakubali vipi shakuwa nilete mimi replacement? Sim card ikata kufanya kazi vizuri, ni lazima ifanye replacement. Ah, wajaribu kusema nimelemewa na kazi? Yeah? Ni wewe umesema. Nimeshindwa na kazi, sio? Ni wewe tu umerudia. Basi kwa taarifa yako, yake na watu wa kwenyu, mimi momo siwezi fanyiwa replacement, wala sihitaji naibu, maana ndoa ni residency. Sio presidency, deputy ni wa kazi gani? Hata simba akiwa na njaa kiasi gani hamna siku atakuwa na appetite ya nyasi. Hata ikikarangwa kwa nazi au ikiwa iliki. Lakini mke wako. Kwa hivyo, kwa sababu hivi viatu ni vyako, utakubali vipakuliwe viazi karai ndani. Kwani ni soul food? Sikiza kaka, kuna viatu na kuna mnazi. Na kila moja ina pale paki, moja kinywani, nyingine mguuni. Wafungua kinywa kwa mshangano kimeza nzije. Haya basi acha nikueleze. Naitwa Asha wa Frasha, msichana bashasha. Maumbile, ninayo, talanta juu yake. Akili, niliwaachia mawakili. Ndio maana shakuwa linchagua mimi. Yani shakuwa niletia mimi mwanamke sawasawa na umri wa mtoto wangu. Nampa umri na mpa mahami, wadhani utachagua gani? Ati, kasema nini wewe? Niache, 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 niache. Frijini na wewe waleta hapa mwanamke akupikie. Nini mbaya na wewe? Sikiliza, mwenda tezi na uma marejeo ni ngamani. Nami nimeketi hapa ngamani na ngoja umo ikuje. Ushasikia? Kelele za chura hazimzui ng'ombe kunywa maji. Na ngoja maji. Hebu niondoke. Nimepambwa kwa muru. Sioni kifani. Shako wangu. Naam. Waipenda na dressing au bila? Bila. Moto au kiasi yake? Kiasi yake. Pili pili? Kwa wingi. Vihodo hodo? Dalasini. Haya basi, kazi kwangu. Moyo wako utu. Sadakta. Napipu na watu wake na asumini ku. Usikubali kushindwa na mtoto ambaye hata kula hana. Nifanye nini lakini? Pigania nafasi yako wala? Kivipi? Uko na mwiko? Ndio. Una visu? Ndio. Unauma? Ndio. Una greta je? Ndio. Basi wauleza vumbi kwenye store. Ala! Ha! Aishi kukuelimisha mpaka lini wewe? Shada hili, shada gani. Surprise! Ngoja kwanza. Momo. Usishtuke mume wangu. Wakushtuka ni uyu. Mbona nishtuke mimi? Talent ya upishi unayo. Lakini experience ya kinachojutuliza moyo mume wangu ni mimi tu niko nayo. Hebu kaa kando, usijue kamwagikiwa na tomato sauce ukasema nimekutoa damu. Mume wangu, najua nimekuwa nikikuandalia chakula kigumu. Na ile ilikuwa hata sikutafuna. Ilikuwa mazoezi ya mdomo ya bodybuilding. Haya basi, nimekutengenezea kitunza moyo. Ah, Nyoyo kipenzi changu. Nimetia ndani dania, danajera, kitungu saumu, kitungu maji, pilipili hoho, pilipili manga, hata pilipili usioila.
Umeniguza moyo. Sema chochote utakacho, utakupa tu. Sema tu. Sina mengi, ila tu nifukuzie kinyangarika hiki. Oya, toka kwangu nastaki kukuona. Lakini tena nilikuwa nishapika. Basi kule wewe kisha uondoke, ushasikia? Kuanzia leo bwanangu, chochote unachotaka, nyoyo dry, nyoyo nyuka, nyoyo avocado, nyoyo pilau, hata nyoyo nyama, mimi huyo kwa raha zako. Nyoyo, chumvi ni hiari, nyoyo si baridi. Haya basi tuli. Lakini sasa vile moyo imeisha, tutaenda wapi? Ya, unajua, director alisema walikuwa naanza na moyo, yani zile vitu ambao moyo inapenda, kama nyoyo. Alafu utaramuke kwa organs zingine za mwili. I guess the next series itakuwa about mapafu. Ati about mapafu? Eh. Okay, sana sana nilisikia ni kama itakuwa about maini. Mimi nilisikia next itakuwa matumbo. Ah, mimi nilisikia magoti. Lakini mimi nimenusa fununu, nimesikia walikuwa wanasema wataanza na mapua. Ah, kuna possibility ya wafanya ya kaekam, ya duodenum, ama ya rectum. Rectum neke? Unaona ile kakiugo kanakuaga hapa kwa filigisi, ukishuka kidogo kando ya kiria. Mahori metabotu, nini? Mbaka matioi. Unajua ni ile ni mishipe ya right hand, ndio maana inaitwa rectum.